Nijuze kivuli cha amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akhui Sheikh wangu mpenzi Sheikh Rashid Shukeri. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhui wangu mpenzi Abdul Aziz Al-Mazrui. Allah ibarak fik. Vipi hali yako? Alhamdulillah. Vipi hali yako wewe? Alhamdulillah. Mzima salama. Nashukuru ta haqqa hamdi. Nimefurahi sana kwa siku ya leo. Kwani mizaidi Sheikh. Jazakallah khair. Allah ibarak fik. Sheikh, mada yetu ya leo kuzungumzia uaminifu. Amana. Naam. Pamoja na hivyo kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ahda kana mas'ula. Ahadi itasailiwa, itaulizwa. Mada yetu leo Sheikh kuzungumza harusi. Hasa harusi ya upande wa wanawake. Kwenye holi la harusi. Kwenye holi la harusi Sheikh, kuna mambo mengi yanayotembea kule. Kwanza kufurahi ni khairi na baraka, na ndio inavyotakiwa. Huwa alladhi adhaka wa abka. Wallah, Allah tufurahisha. Na kufurahi inavyotakiwa iwe kwenye upande ambao Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia, katika mipaka yake. Wallah. Kuvuka ile mipaka mtu unakuwa umeshajiingiza kwenye waasi. Kwa hiyo ukianza kwa khairi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yote yanakuwa shwari na baraka. Sasa hii harusi Sheikh, ndio kwenye ile kadi ya harusi sana huwa wanaandika kwenye mwaliko huu simu ziwe zimefungwa au simu zinachukuliwa au simu zinakuwa kuna siku hizo wanakuwa kuna bahasha fulani, kuna bahasha fulani hivi, unakuwa wewe hauwezi kupiga picha si mbele si nyuma. Ndio sasa hii yote shekhe umeifanya kwa ajili story nyingi sana zimetokea. Ndio mwanamke tudhanie dhana nzuri, yeye kajipiga picha. Ndio selfie kujipiga picha yeye nia yake kumtumia mume wake, kaka yake, baba. Sana itakuwa ni mume wake. Unaona? Habibi, niko harusini na hii picha yangu. Ndiyo. Mpenzi wangu, mimi niko harusini na hii picha yangu. Sasa yeye huyo mke hajazingatia kama kuna mtu nyuma yake. Kuna wanawake wenzake ambao na hivyo wao wamejivalia. Unaona? Hawana stara. Sasa yeye hapo inakuwa kidogo kama kashavuka mipaka ambayo mipaka yake yeye kaivuka mipaka ya wenzake. Ndio. Na hapo yeye hajazingatia kitu hicho. Unatuambia kitu gani kwenye hii? Kwanza kabisa, bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Akhi Abdul Aziz, jambo hili ni jambo muhimu sana kulizungumza. Kwa sababu tumepata mashtaka mengi ya familia nyingi zikiwa zimeathirika kwa namna moja au nyingine katika masuala kama haya, na bila shaka maholi mengi leo yanazingatia haya. Sisemi yote, wapo waliojiachilia, siwazungumzia hao. Siwazungumzii madai youth ambao wameliachilia hilo kama jambo la kawaida. Wamekuwa wanaenda na ya wazungu wakidhania kwamba ni maendeleo, kumbe ni maondoleo katika dini. Nazungumzia watu ambao wana stara zao. Katika mialiko wameweka masharti yao ya lazima ya kumlazimisha mtu atakayeingia katika holi alazimike kufanya hili, asifanye lile. Hasa katika masuala ya mitandao, swala ya mapicha, kupiga mapicha ovyo. Hili linakuwa wazi, limeandikwa kabisa kwamba kama walivyozungumza, masimu yatanyang'anywa au yatawekwa katika bahasha fulani au mfumo fulani ya kuzuia kupiga picha au wengine wakaaminiwa kwamba kwa neno letu watatekeleza amri zetu. Kumbe wao wanakwenda kinyume. Bal akhi Abdul Aziz, imedhibitiwa katika baadhi ya harusi kwamba kuna wengine ambao wanaingia na simu mbili au zaidi ya mbili, wakiwa na maana kwamba wanawadanganya wale ambao wanachukua zile simu kwamba simu tunayo, nimeshakupeni hapo simu yangu, kumbe nyingine mfukoni. Hiyo kwanza amefanya udanganyifu. Man ghashana falaysa min, atakayefanya ghushi basi sio miongoni mwa Waislamu. Hilo moja. Lakini pia anakwenda huyu ambaye
ameingia kwa mfumo wa kitapeli tunathubutu kusema au kudanganya, anakwenda kupiga picha za uficho, akimpigia bwana harusi, akipigia sizungumzii kwamba ameingia bwana harusi, ni kosa lingine ambalo tutazungumzia. Nazungumzia kwanza huyu ambaye amefanya tuseme ujahili huu, kuthubutu kuvuka mipaka ambayo ameweka wanafamilia na kupiga picha, bal hizo picha haishi kwamba atazipiga kwa ajili ya nafsi yake, zinapatikana mitandao. Nafikiri labda ulikuwa na kisa ambacho umekipata mwenyewe hapo Akhul Aziz. Kweli kabisa, hicho kisa Sheikh Desert huko. Mpo kazini. Kuna kijana mmoja katumiwa picha na mke wake. Ile picha hajatuma tu picha yake yeye, ndio, bali katuma picha yake yeye pamoja hivyo katuma picha ya rafiki yake ndio biharusi. Allah, akiwa katika hali ya mapambo, amejiremba. Biharusi yuko kwenye stage pale, yupo na mumewe, ndio, na subhanallah yule mumewe akawa ni mume mwanamke aliyotuma anamjua bwana harusi. Allah subhanallah. Unaona vipi? Sasa huo ni mtihani ambao mtu haujui hata ufanye kitu gani. Sasa hapa unazungumzia rafiki zake wamefikiwa na ile picha, wakimwona mke wake katika hali isiyokuwa inapendeza kuona na watu wa mbali. Hili ni moja katika majanga ambayo yapo katika harusi nyingi Akhui Abdul Aziz. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi anasema, man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, atakemsitiri ndugu yake Muislamu basi atastiriwa dunia na akhera. Sasa huyu anafedhehesha Waislamu, amefanya jambo adhimu kabisa, kueneza watu ambao labda wao katika manyumba yao ni watu wa stara, wenye hijabu, wengine wenye niqabu, lakini kwa sababu wameambiwa kwamba tutakuwa wanawake peke yetu, wakaamini kuwepo katika holi lile. Lakini akaja mmoja khabithatul amali kama huyu, akathubutu kuharibu stara yote na masharti yote yale na kanuni zote ambazo zimekubali, kazivunja, hatimaye kapiga picha na kuzieneza mtandao, ambaye yeye kumbe alikuwa anania kutoka mwanzo. Niyatul mu'min khairun min amali. Sasa nia yake ile mbaya kaingia nayo pale toka mwanzo. Na alama ni kwamba anajua kwamba nazo simu mbili, nitawadanganya kwa hii, nitapiga kwa hii. Naam. Swala la pili Shekhe, kuhusu kuingia wanaume ndani ya holi. Utaambiwa huyu ni ndugu wa bwana harusi, au ni baba wa bibi harusi, au ni ami wa hakadha. Naam. Sasa kuingia kwenye holi lenyewe Shekhe, ambayo holi lenyewe linajulikana kama ile ni holi au harusi ya wanawake. Vipi inawezekana kama mwanamume akaenda akaingia pale? Tuelewe ya kwamba kukubali swala kama hili Akhul Aziz kwa wanaume, nazungumza sasa hivi na wanaume ambao yani kwanza kabisa tuelewe, alhayau la yati illa bikhair. Haya isipokuwa khairi. Pahala pa haya ni fadhiha, pahala pa haya ni udayuthi. Tuache tuwe wazi katika kutibu katika swala kama hili. Dayuthi ni yule ambaye anamkubalia mke wake, dada yake, mama aliyemzaa mabaya machafu. La yadkhul jannata dayuth. Mtume akasema haingii peponi dayuth ambaye anakubali haya au anakubali haya mambo tunazungumzia sisi kwa. Sasa itakuwaje wewe kama ni wewe mme ambaye unajua leo katika harusi mke wangu ataingia katika mfumo fulani, huenda labda kifua wazi, kichwa wazi, mikono wazi, amejiremba, makeup full, unajua atakuwa katika hali kama, na unalazimisha kaka aingie, kaka amwamkie. Mtume anasema la an yut'ana ahadukum bi mikhyatin fi ra'si khairun lahu min an yamassa imra'a la tahillu lahu. Ni bora mmoja adungwe na sindano la chuma kichwani, sindano la chuma kichwani liingie kuliko kumwamkia, kumgusa mwanamke ambaye sio halali kwa. Umekubali atazamwe mke wako katika hali kama hiyo, umeharibu yani stara ya wanawake wangapi ambao wapo katika holi la harusi. Umeharibu heshima ya wale ambao waliokuamini katika kuja katika harusi yako. Yote haya
yanaonyesha wazi kwamba sisi Waislamu leo tunahitajia kurudia khuluqul haya. Tuwe na haya katika harusi zetu, tuwe na haya katika miamala yetu, lakini pia tujidhibiti katika kanuni ziwe kali katika kuhakikisha harusi zetu zinakwenda kama vinavyotaka Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Shekhe, tena si upande wa wanaume tu. Ndio. Hivyo unakuja ruhusa zingine kutoka upande wa kina mama. Sasa kina mama tutawaambia nini? Kina mama vile vile lazima waelewe kwamba mwanamke yani amestiriwa sana na Uislamu. Naam. Mfano ambao naweza kutoa hapa, mfano yake ni kama pipi mbili, pipi iliyokuwa imefungwa ndani ya karatasi lake na pipi ambayo ipo wazi. Iko wapi itakimbiliwa zaidi na sisimizi na vidudu? Ilikuwa iko wazi. Naam. Na hivi mwanamke unapotoka nje ukiwa mjiremba, hujavaa lihafu, hujavaa hijabu, makeup full kama ninavyozungumzia, na chukua huyu na yule ambaye amevaa stara kamili ya Abdulaziz, nani atakayefatwa zaidi? Nani atakayetamaniwa zaidi kama sio huyu ambaye amejiachilia? Shekhe, ilitokea mwanamke mmoja kafanya kipindi kimoja kutizama wanaume wa mtaa ule au njia ile. Ndio. Kapita hajavaa, hajijistiri. Ndio. Ne mzungu. Ndio. Kapita, kila mmoja alikuwa anarusha lake. Akarudi baada ya dakika fulani kajistiri. Wale wote hamna hata mmoja alithubutu kumtazama, hata kumtizama. Allahu akbar. Allahu akbar. Nao ni wazungu hao. Nao ni wazungu Sheikh. Wala si Waislamu. Allahu akbar. Ikiwa inamaanisha Uislamu ndio suluhisho la matatizo haya kubwa sana. Hatujazungumzia Abdul Aziz, yani pamoja na yote haya mchanganyiko wa wanaume na wanawake, al-ikhtilat. Wallahi. Ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yani alikuwa anakataza kabisa mtu kuingia kwa wanawake. Naam. Enzi ya masahaba hapo. Enzi sahabiyat. Naam. Enzi ya masahaba. Naam. Akaulizwa araita alhamu, unaonaje huyu atakayeingia ni shemegi? La ilaha. Shemegi anaona kama shemegi labda atapewa ruhusa. Akasema alhamu almaut. Shemegi ndio kifo chenye wati. Subhanallah. Na hadithi ngapi ambazo zimetokea, yani mtu anamwendea yani mke wa kaka yake kwa sababu ya kujiachilia. Sahihi. Hakuna kitu kibaya kama kujiachilia katika zama zetu hizi. Hapa sijazungumzia Sheikh Abdul Aziz aliyekuwa yupo tayari. Na huyu ndio mbaya zaidi, ndio dayuthi mkubwa huyu ambaye analikubali kabisa ya kwamba yeye analeta hasa kamerameni naam, ili apigwe picha, na hizo picha au hizo video siku ya pili ziko mtandaoni, si TikTok, si Instagram, si nini, akimfunua mke wake, akimfunua wazi mke wake dunia nzima imuone. Harrama Allah ta'ala ala hadha aljanna illa an yatub. Mwenyezi Mungu amemharamisha pepo mtu kama huyu illa kama atatubia kwa Allah subhanahu, tauba nasuha kabla hajafa. Hivi unakubali ile hadithi Sheikh wetu Abdul Aziz alipokuja yule mmoja anamwomba Mtume sallallahu ya Rabb ya Rasul idhan li bizina, nipe idhini ya zina. Akamwambia sallallahu alayhi wasallam kwanza kampokea kwa utulivu kabisa, maana yake masahaba walikuwa watamchinja. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampokea kwa utulivu kabisa, akamuuliza atardhahu li ummik? Naam. Kalla ya Rasulullah. Akamwambia kwa hivyo na wao haridhi kwa mama zao. Ndio. Atardhahu li ukhtik? Kalla ya Rasulullah. Na wao hivyo haridhi kwa dada zao. Atardhahu li ammatik? Kalla ya Rasulullah. Na wao hivyo haridhi kwa amti zao. Wa hakadha akampaka yule kijana katoka pale. Anasema aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anapenda afanye nini inaitwa, hakuna kitu anachopenda kama zina. Katoka pale, hakuna kitu anachokichukia kama zina. Hii ndio hikma Sheikh Abdul Aziz, nakwambia, yani inatosha tu watu wajue kwamba kwa mifumo hii tulionayo leo ya harusi inachanganya madayuthi, inachanganya mwanamke ambaye amejikubali. Ikiwa maulama wetu, mashekhe wetu, shekhe wanamkataza mwanamke akiwa na uhakika kwamba huko anakokwenda kuna wanawake watupu, subhanallah,
Unafahamu? Lakini Allah amempa kadri ya uzuri wa mwili na uzuri wa urembo wa uso wake, na labda anataraji kwamba huko atakwenda huenda wakapatikana alfasikati, wanawake waovu. Ajistiri mbele ya wanawake wenzake, avae vizuri mbele ya wanawake wenzake. Itakuwaje kwa Abdulaziz anavaa ovyo mbele ya wanaume, akiwa na hoja huyu kaka na kuingiza wanaume kwa wanawake ambao labda wana stara zao au wengine mashabaha dhalika? Ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi. Kwa hiyo nadhani risala imefika Sheikh. Bila shaka barua imefika, na tunaomba Mungu atujalie miongoni. Lakini hapa nina kitu kimoja cha kumalizia akhi Abdulaziz. Naam Sheikh. Ni kwamba kila familia ambao labda wanao mifumo kama hii ya kuendesha harusi zao, naqul lahum alla taqullaha subhanahu wa ta'ala fi anfusikum awalan. Mcheni Mwenyezi Mungu juu ya nafsi zenu. Mcheni Mwenyezi Mungu juu ya wanawake wa umma. Mcheni Mwenyezi Mungu juu ya wanaume wa umma kuingiza katika mtihani kama huu. Mcheni Mwenyezi Mungu juu ya mabanati zenu ambao wanapooa, wanapoolewa. Wanaume wanayo hafla yao sebuleni. Wanamaliza mambo yao yote huko yamaliza sherehe yao ndiyo hiyo. Ama maholi tuachie wanawake bora. Na hata huyo bwana harusi hana ruhusa, tukitaka tuwe kweli Sheikh Abdulaziz, hana ruhusa kuingia katika holi kama hilo, ila kama hilo holi litadhibitiwa na kanuni ambazo Allah mtukufu ameziweka. Wanawake wamestirika, wanawake na mke yule na aingie labda peke yake, asiingie na kundi la wanaume kulia na kushoto wa mzingira. Hapana, aingie mwisho kabisa wa sherehe ya wanawake. Ikiwezekana ampokee nje. Inawezekana kumpokea nje Sheikh. Nje. Yani tuseme kama zile harusi za zamani Sheikh. Naam. Anaenda anamchukua mke wake. Salamu alaykum. Naam. Wao wameshafanya harusi yao, wameshacheza, wameshafurahi, na wanaume tayari wanaume kule wameshakula wali wao, pilau mzuri kabisa halwa ya kebe. Naam. Unaona, halafu akishamaliza pale anaenda anamchukua mke wake nyumbani. Anamchukua mke wake nyumbani pale, wasalamu alaykum, hamna hasara. Israf hamna shaka. Kwanza umemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa hajazungumzia muziki wanayodanganya baadhi kina mama zetu wa Abdulaziz, wanasema muziki ambao umetolewa muziki, sio maneno ambayo umetolewa muziki. Ukisikiliza unasema ni balaa kuliko disco lenyewe. Sana tena Sheikh. Sana tena Istoshe ulama wanazungumzia hili pekee Sheikh Abdulaziz. Na swala la kusema kwamba muziki ambao umetolewa au nyimbo ambazo umetolewa muziki. Naam. Haya, tunabaki pale pale. Maneno anasema katika muziki, mafumbo, mangeni matusi ya kumvua mwanamke, mangeni matusi ya kumvua mwanaume, mangeni maneno ambayo ya ndani ya chumba cha ndoa inazungumza katika, unabaki pale pale kwamba muziki huo au mwimbo huo ambao umetolewa muzumari, sio umetolewa nini, unabaki katika uharamu ule katika ile maneno ambayo inayosemwa machafu. Mambo ya kuzungumza katika swali ni marefu na mapana ambayo tunalia sisi kama ni wahadhiri wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete rahma, wala isiwe maharusi yetu kwa sababu za nakma kubwa ambayo inaweza kuteremkia wakati wowote, wakati na halalisha, ambayo Mtume katika hadithi moja sallallahu alayhi wasallam la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna alhira walharira walmaazif, watakuja watu katika umma wangu ambao watahalalisha zina. Naam. Watahalalisha almaazif, vyombo vya muziki, na tunaona wazi kabisa leo. Anasema nimetoa hichi, nimetoa kile, inabaki muziki ni ule wanasema ulama, kinachofanana na dhambi ni sawa sawa na dhambi. Ni dhambi. Kinachofanana na dhambi ni sawa sawa na dhambi yenyewe, kwa sababu umeleta kile ambacho kina utamu na hamu ile ambayo ameifanya. Sheikh, kwa yale maneno tu, mtu yoyote atakaye, yani yeye yuko kwenye mambo hayo anahisi kabisa kama mwili wake haukai sawa kabisa. Lazima tainuka acheze. Bila shaka. Sasa kama wewe imesha kuhisisha namna hiyo, hayo tuseme kwenye mambo ya kucheza, ndio na wewe Sheikh umefafanua kabisa, ukasema kama yale maneno ambayo yanazungumzia hali halisi kabisa, ile mambo ya ndani kabisa, ni hatari zaidi Sheikh. Bal wanafiki wengine wanamleta yule ambaye anaitwa MC.
Huyo MC Sheikh, hebu nifahamishe. MC ni msema chochote. Msema chochote. Huyo sio msema chochote, ni msema yote. La ilaha. Alitakiwa MW, so MC. Naam, msema yote, sio msema chochote. Huyu ni mwanaume mbele ya hudhura ya wanawake. Anasoma mashairi, anasema neno machafu kuliko yale mwanzo tunazungumza, akimsifu mwanamke, akitaja hata vitendo lile lenyewe analitaja katika maneno ambayo anasema pale hadharani. Shekhe, katika holi lenyewe na holi hili unaweza kuthubutu sasa kusema holi la kufuru, so holi la harusi, tena kwa makosa ya kisheria ambayo yanatendeka katika holi hili. Kwa hiyo tunaweza tukasema badili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuanza harusi, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wao mtu anayefanya namna hiyo anakufuru. Naam. Alafu hawa kwa Abdulaziz, hebu waone katika mambo ya kuchekesha, waone wanasema kuna ile dua ya kabla ya harusi. Naam. Utakuta wote bardan wa salama, wote hijabu shar'i na nia nzuri Sheikh. Na jambo zuri, sio kama baya. Lakini hao la ilaha illallah waingize katika holi la harusi, wakuta wamevaa namna gani, hao wana namna gani wanavyochanganyika na wanaume. Sijazungumzia wale ambao katika lile linaitwa landabout. Landabout Landabout. Tupo mbali. La ilaha illallah. Sijazungumzia landabout ambao wanazunguka wanawake kwa wanawake, saa zingine wanachanganyika wanawake na wanaume. Subhanallah. Sijazungumzia bendi inayoletwa ambayo imejaa wanaume watupu. Bendi ya mziki ambayo ipo wazi, baadhi yao wataweka sijui pazia, wanawake wanaume, wengine wanamfundika DJ, waliojiachilia wanajiachilia kabisa. Sheikh wangu mpendwa Sheikh Abdulaziz, wanaacha wanaume wanawaona pale kama sinema, hawa kadha, hawa nakata viuno, hawa kadha. Yani la ilaha illa Allah. Sheikh Abdulaziz, mambo ni makubwa sana. Anahitaji kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maharusi yetu. Tumuogope Allah. Wewe unategemea nini? Harusi mwanzo wake inaanza na waasi. Hizi talaka hizi ambazo tunaziona Sheikh Abdulaziz, talaka yani katika miezi 6 iliyopita talaka 3000 mpaka 6000 Sheikh. Imetoka wapi? Kwa sababu misingi ya kuijenga ndoa yenyewe imeanza na balaa na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sherehe zako zote uasi, ukiona unaegemea ile dua ambayo mliosoma, inna ma yataqabbalu Allah min almuttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea kwa wacha Mungu. Sasa ucha Mungu uko wapi wewe unapokuleta bendi la harusi la wanaume mbele ya wanawake? Iko wapi ucha Mungu wakati wewe mwenyewe una subhanallah ta'ala unapiga picha wakati umekatazwa kabisa kupiga picha, bal unakwenda unaweza ucha Mungu kwa wapi? Unamnong'oneza mke wako wazi hadharani, dunia nzima wanamuona katika TikTok na Instagram na YouTube. Uko wapi ucha Mungu ili ndoa zetu zibarikiwe? Kesho unakuja kushtaki mke wangu katoka mapembe, kesho mume wangu asijui mlevi, mume wangu kadha, watoto wangu nimpata mashetani sio watoto. Imetoka wapi yote kama sio kumuasi Mwenyezi Mungu katika mwanzo kabisa wa ndoa? Ala falyattaqullaha haula. Sheikh Abdulaziz, hii ni barua ya kila mtu kutoka Sheikh wangu mpenzi Sheikh Rashid bin Muhammad Shukeri, kutukumbusha jangwa zima la harusi. Tunaanzia harusi kwa malka ambayo yenyewe ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo kutanisha roho mbili, nyoyo mbili, watu wawili, familia mbili, bal ni familia zote. Halafu baada ya kutoka pale anaenda bwana harusi kwenye holi na mambo kama tulivyosikia kutoka Sheikh. Kwa hiyo tukishika misingi yake Allah subhanahu wa ta'ala, harusi itakuwa ina baraka na familia watakuwa na baraka duniani hapa na kesho akhera, na maisha yote yatakuwa bardan wa salaman. Mpaka hapa Sheikh Rashid, una chochote cha kuzidisha? Basi natosha kwa leo, kwa sababu nafikiri labda ujumbe umefika inshallah taala. Barakallahu fik wa fikum wa barak wa jazakallahu khairan kathira wa ba'da alkhairi jannat alfirdaus. Amin wa iyakum wal mushahidin.
Ndugu yangu mtazamaji, na kutakia kila la kheri, na tuwe miongoni mwa wale waliosikia na wakatekeleza yaliokuwa ya kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kono kwa kono, kono kwa mkono, hadi peponi. Nijuze kivuli cha amani.